Toujours anga masala sabana oye munye ame alafu toujours ka barikada ka damine jamana koronyanfa. Naam, ebana ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Katika kipindi ambacho Afrika inapitia wakati mgumu tena ama kwa mara nyingine tena. Ni kipindi hiki ambapo taarifa zinaeleza kwamba kundi la JNIM latangaza mzingiro kamili katika mji mkuu wa Mali, kwa maana yake Bamako. Hali ya usalama nchini Mali imechukua sura mpya baada ya kundi la wanamgambo wa JNIM, Jamaat Nusrat al-Islam wal Muslimin, kutangaza rasmi kuanza kwa mzingiro huo dhidi ya mji mkuu wa nchi hiyo Bamako. Mwakilishi wa kundi hilo ametoa tamko akieleza kuanza kwa operesheni hiyo ya mzingiro kamili, hatua inayolenga kukata njia za usambazaji na mawasiliano kuelekea mjini humo. Katika taarifa hiyo, kundi la JNIM limetoa onyo kali kwa raia wa kawaida, likiwataka kukaa mbali na maeneo ya operesheni na kutojiweka katikati ya mapigano yanayotarajiwa kati ya wapiganaji wao na jeshi la serikali ya Mali. Na nukuu maneno yake huyu mwakilishi: "Tunawaonya raia wasiingilie kati au kujipata katikati ya wapiganaji wa JNIM na jeshi la Mali," alisema mwakilishi huyo katika ujumbe uliosambazwa. Tangazo hilo limeleta hofu mpya miongoni mwa wakazi wa mji wa Bamako na kuongeza shinikizo kwa serikali ya mpito ya Mali, ambayo imekuwa ikipambana kurejesha utulivu na usalama dhidi ya makundi ya waasi na wanamgambo wenye msimamo mkali nchini humo. Sasa mtazamaji wa Bongo Super Media, katika bara letu hili la Afrika kuna changamoto nyingi sana. Mtazamaji, si swala la kubeza hata kidogo. Waasi nchini Mali pia wameuchukua mji mwingine wa kimkakati wa Mali unaoitwa Kidal saa 12 zilizopita. General Abdoulaye Maiga, waziri mkuu wa nchi ya Mali, kazungumza maneno haya na kama yalivyo: "Ni wazi kwamba bila ya msaada wa wafadhili wao, haya matukio ya kioga yaliyofanywa na watu makatili yasingeweza kutokea. Malengo ya makundi haya ya kigaidi yalikuwa ni nini? Kwanza, kuzusha hofu na wasiwasi. Sisi lakini hatuogopi na hatutokuwa na mashaka kabisa." Hayo ndio majibu ya general huyu ambaye ni waziri, kwamba hawatakuwa na hofu na hawataogopa kabisa. Na amesema kwamba wafadhili wao ndio ambao wanaofadhili mpaka kufanikiwa haya yote. Taarifa zinaeleza kwamba wafadhili wao ni watu kutoka huko nje, yani NATO NATO ndio wanawafadhili, lakini pia hawa wenyewe pia wanasaidiwaga na Urusi kwa namna moja ama nyingine, na hivi karibuni walikuwa ikiwa kamata. Lakini tayari Bamako imechukuliwa na mji huo mwingine umechukuliwa huko chini ya hawa waasi. Mtazamaji, Afrika ilipofikia ni kubaya sana. Maoni yako ni yapi? Andika katika sehemu ya comment.